Et donc, il est le sauveur, la parole de Dieu. Amen.
mapendo inakuya kukichwa ya kanisa. Alobaki sinonim. Nasema sinonim. Ya bolingo. Ya mapendo. Zotali sabiso dimanche ya Jesus Christ. Ine tuangalisha mfano. Kie chef de l'Eglise. Kuleko kukichwa. Yenda salivi tena na kati ya Eglise. Wendo ebo. Alobaki yete. Le Saint-Esprit a salivi tena ya Eglise. Rome takatifu. Le Saint-Esprit a salivi tena ya Eglise. Il n'est pas le chef. Rome takatifu haiko mwongozaji wa kanisa bana. Mais il a été appelé comme notre consolateur. Mais alitiwa sawa msaidizi. Selon Jean 14, chapitre 26. Jean 14, verset 6. Quand Christ a soloba, wakati Yesu na popote le pas papa, taomba kwa mama. Kwa hiyo bakombe sa, jo atu. Le consolateur, msaidizi. Il est le Saint-Esprit. Ule ko Rome takatifu. Kwa hiyo kontani sabiso, akuye pale oyo ligi Christ ana kisa kibiso. Lorsque la Mokanda Ephésiens 5, 23, façon présentée du saut, le bon à Christ, il est étant que ça va, mon côté, chef, mon temps ici, mon temps, y a une bonne banaille, mon temps, qui est le corps du Christ, on est bon, la bonne chasse, à l'esprit église, à l'esprit, l'église, il y a saut, à l'esprit, et ça compte un banaille, et ça amène à l'eau, et ça vient. Sasa automatiquement
Tu es appelé ici, toi. Parce qu'il n'y a pas la part de Dieu à l'intérieur de cela. Il est bien que la fin. Les hommes préférés, oui, les hommes bien comme qui. On a bien nous à des hommes préférés, on s'attache au moment où on a eu. On a peine dans le monde. Moi, je parle à Yesu. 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 Moi, je parle à Aba fanyaji. Yabangu wa rubaka. Yabu wanasema. Babeta kanyipandela. Banatika kaini. Chika na ikisa yu. Acha ni kwa. Kende kwa ikisa batu wana. Wendo kema. Wee basoe kumba mila dike. Bale mego na funja. Wee basoe sale la batu. Bale mego na funja. Bale batu. Wee basoe suka mila vanyama. Bale mego na funja. Ye kisa babele. Ezalaki na moto moto. Eko moto moto. Na mati 11. Le verset 28. Azo loba. Fene sa mwa. Fene sa mwa. Nyo mwete nyoso. Besale la kanike. Soit roi, n'aïe la visite à la face, y'a que paille.
efasi Mungu alimtia. Na retoma wa Kristo asogeye. Na fasi ile Yesu. Na retoma wa kutinda watoke. Mkanisa mla tufuate kutinda. Na retoma wa zote ambao wanakuwa zombie. Mkanisa mla tunatembea. Retoma wa nao. Mkanisa mla. Il aura pas l'esprit de Messie. Avusta kuya esprit ya kutima. Amen, amen. Amen. Amen, amen. Amen. Na itume wana. Ule kanisa. Je peux pas dire. Si tasema. Mfone nite papa F. Nimupime papa F. Je peux pas dire. Si tasema. Nasa na kontra ike ya mbona ye. Kuye na moyo. Masike na mwelema. Mkujuma. Nasko ya sana mbo. Ile nebo. Mkujuma ya sana mbo. Nebele. Mkujuma ya sana mbo. Ayitoki. Nebo mkwasani ya mbo. Ayitoki. Jean-Pascal a grâce à mon doigt. Mungu anafanya kanema kwa mtu. La grâce de Dieu est disponible pour tout le monde. Neema ya mtu. Yesu tout dans le corps de Christ. Ndani ya mwili ya Yesu. Ndani ya Yesu. Ndani ya mtu ya Yesu. Esengi na Yesu wetu. Inapenda kuleta na kusala. Ukoko wewe komba kale komba. Ukoko ni na fiatia kesa. Ukoko ukoko wewe kapo la kwa evangelize. Ukoko ni na tembea. Yeye ni evangelize. Jema yeye. Mwana kwa yeye sakola kama. Et ma personne qui s'est mis, pour les voies toutes choses à l'église, qui tourne encore du Christ, c'est l'amour et le chant de l'église, qui forever pour ça, pour ça, c'est pour ça, ça ne pas pour la langue de la terre. C'est pour ça qu'il a dit, j'ai dit, ma place. Je vais faire tout ce que je veux. Non. Je dois avoir l'obéissance et la piété. La piété pour toi aussi. Chimia qu'il a dit. C'est pour cela. C'est pour cela. Quand on sent la haine de Dieu. Quand on sent l'ensemble. Tu ne sais pas les sons. Mais tu sais celui-là. Qui t'a scellé. Ressens la moto. Ressens la gagne. Aussitôt que tu as poussé à mourir. Ni de te pousser, ni de te dire. N'a qu'à te connaître.
na copier niende ni tafute juu ya Mungu ni de confuser ngai niende te diso na ukana dia lokola papa mbili sawa sokina na za mute kama china bo sokina na za moye kama china mbali bo somo na mistika bale te baza kwa kwa kile kwa sasa na sasa shaini la tu unaona pale batoto ya Mungu beko nenda kupambatana na mabudu ya sanamu esa mistika huyo ni pai fazi kwa mtu aligatika mtu anatafuta kwa na yeye mtu yake sana na yeye kazi yake kwa kama lokola kuninga ajifanye sawa na mzazi kama unataka bashesta bado wakati nafuataka usikubidi fanya bado uko na kompie ule usikubidi nini kutoti uko na kompie kwa yeye dada na yeye unajua kwa yeye dada na yeye uko yake ya bobo ya spiritual mimi mimi sala kwa kidi fungula vite robito na dada example ya Christ Bibilia nasema ya chante ya pierte ya volité mais ya Christ c'est lui qui t'a créé dans son image mais kwa ule alikumba kwa mfano wake bien fungula mismo mfano mimi mfano wa fungula na hicho sikana hiyo acha nikwambie zambi na miso Mungu wetu alikima Mungu anapenda alikima sawa anapita na alikima sister anapita na alikima sorcier kwanza laka na mkono wako na pile 5000 peuple katikati enfant femme et batoto basala mtara eko na ero wone sanite kula kina zambi na miso hata na limiti tena shina pa Batuni wa disikofini Yesu. Banamulita Yesu. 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 Yendela batuni. Batu mwini. Basara nzala. Beko na nchala. Kutia na mungu. Wapi. Tuba wengi wapi. Yoka wetuna mtambu wa sana limiti. Yoshi. Oya tujima sepua. Kutia mpaka ule alikufa. Oya mpache mutuna se. Ule alichia. Awei balamuki. Awei balamuki. Oya mpache mutuna yemwe. Kacha yemwe. Ile ya chafi nekatani. Vito ya kati. Yoka na mpache na Yesu. Shikia. Alomina efetle. Aswa asema uva ikali. Jambo gani si mambo? Asema wakati. Sema basi. Wakati kuangia watu. Eske amobeba mama ni yule mwanamke anayemngeba kutika mikono. Anasibanaanza kuwaza bataita mama. Soka baridi tele. Chakula. Hata ina detection. Naenda mwana. Soka baridi tele. Na abaju. Itaanza mambo kwa Bwana Mungu. Wewe sina anze message ya kutuma. Haya ni somo si mambo. Andia mwanamke. Kaje epoke. Na tete ane Jesus. Na tete ane. Mwaka fula. Ukomona ete. Utaona. Ukomona mwana moko. Utazala. Wewe mwenye Emmanuel kana ite. Mwenye Jesus. Mwana Yesu. Utaona. Akoya kwa Yesu. Anakuya sasa. Mwana dunia. Mwana mke. Mwana saba se père. Na mwana mke. Na mwana ange. Ayotina ye. Ka. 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 Yeye ni possible. Hakuna kitu Mungu kwa Yesu kwa Mungu. Kepanza mpya pande limits. Kwa Mungu hakuna yapande limits. Hakuna mtaka sauti. Hapa shikaka. Hata kipya ya petroli usati. Hakuna Yesu na kwa leo. Sababu wote asiwe kwa Mungu. Naona hata kama Mungu na kwa Yesu niko na mtaka katikati. Amen. Yesu apesi mambo yangu. Yesu amebamba jibu. Kumbana sana. Mbona ikalishi? Atuli mambo zangu ni wona. Mungu na nini hapa? Ndege mambo na kwa sana mkie. Oh uko samaki na. Kwa sababu pige senti nina. Watu deko. Nikesema sana sisi Biblia iko pakani. Yesu atalima bwana kwa son. Yesu anaangalia. Atoko ni holy God. Eh nanua juu. Abela ni fire tell. Asubuite moto. Akubali ngomba nje. Asubuite moto. Akibali mambo nje. Asubuite. Na abela kwa mambo. Sisi sema grace. Ninakurudisha. Sisi sema grace. Na sonyo na mtoto pesa ngai. Sasa kuna mambo sio. Kisa kuna mambo sio. Kwa nini mbona mbona ni huko na petula juu ya nini? Amen. Otiki mosana nzambe unaacha kazi basika yake yashi George basika na ministere ubariki lake Yesu wakati kama tiki na barabu aso wakati atana kusuma atuke asipangana atana kwa kuna bino pre asipangana atoka na leje atoka na mosana atoka kwa Yesu ndo ametu problem bila Yesu ni mambo kidogo Yesu Yesu apesi patoto Anyanyuliwe. Sima na upesa matoki. Wakati ya nyuma kunyanyuliwe. Biblia nasema. Mamba nisimitipie. Mikate ni mwasa. Mwasa nisimitipie. Samaki ni nyuma. Kama nae misawe. Acha ni kwambie. Kwa sababu sambu ye papa. Mungu anambia sambu. Nama relasyo wane lukuta. Na ele marelasyo ya Mungu. Nama sutia wane lukuta. Na ele msada wa Mungu. Tika nae misawe. Acha ni kwambie. Tako mtana wewe kondeta. Wakati sambu. Kaya nye tuwe na oyu. Ule wakati. Mamba. Mamba. Mamba.
Samba sotale, mon père la famille. Il va là-haut, son Luca. Mon père, mon père.
Luka. Moussa est son de peindre. On a ta esprit à Gédéon. Parce que ce soir, le dévoilé, l'esprit à Gédéon. Ça va savoir son Luka. Je m'engage à ce que je
Apprends à supporter tout le monde. Apprends à
a aimé Thank you.